Bado tupo hapa katika ofisi za AR Films. Muda wote tutaanza premiere ya filamu hii ya Nia ama series ya Nia. Lakini nimepata moja wa main actors katika series hii hapa. All the way from Bongo, Dar es Salaam, Tanzania hadi hapa nchini Kenya amewasili. Na mimi namuita mzee kijana. Mambo vipi? Safi. Mimi naitwa Steven Charles Almasi, maarufu kama Dr. Almasi kupitia film industry ya Tanzania. Lakini the baddest dad in town, as well as you can see me. The baddest. Kwenye hizi poster wanakuweka mbele hapa. Yeah, kwa sababu I'm the baddest. Yeah. Vipi, tulikuwa tunazungumzia soko la Tanzania, nitajie baadhi ya zile filamu ambao umeshiriki. Nimeshiriki filamu nyingi. Kuna filamu moja ambao ukienda ukata kwenye YouTube unaweza kaikuta, inaitwa Kiumeni. Kuna mwingine inaitwa Red Flag, kuna Cha Usiku, kuna movie nyingi, lakini series pia, kuna series kama Tunu, Uhuru na Gharama Zake ambazo zimerushwa Azam TV, lakini pia kuna nyingine inaitwa Sinia, kuna nyingine inaitwa Danga, kuna nyingine inaitwa Sarafu ambazo zinaruka Maisha Magic Bongo. Kuhusika sasa katika hii series ya Kenya hapa Mombasa, Nia, ilikuwa kwa vipi, ulipata vipi fursa? Dunia iko kwenye kiganja, bro. Ubora wako wewe sasa hivi unaona na platform hii hapa. Yes. Kuna watu wanaifuatilia wako nje ya Kenya. Kwa dunia, kwa sababu iko kwenye kiganja, watu wameona ubora wangu wakanitafuta, tukaanza mawasiliano. Here I am today. Kama walikuwa wanatafuta mtu ambaye ako na looks fulani, wakasema lazima tu work na Mr. Steve mwenyewe. Kwa sababu ukisema wazee wako wengi, lakini mzee mwenye muonekano kama huu, mwenye kodi kama hizi, mwenye soga kama hizi, niko peke yangu East Africa. Am I right, guys? Sasa katika Nia hapa unacheza ni gani, kwa wale ambao ndio pengine wanaanza kufuatilia sasa hivi? Sasa hivi kwenye Nia anacheza kama baba mmoja ambaye ana familia iliyogawanyika katika makundi. Na familia kama hizi zipo. Watu wengi hawajui. Hizi project ambazo tunazicheza ni baada ya research. Tunacheza maisha yetu wenyewe. Kwa hiyo ni familia, baba mmoja ambaye ni innocent, lakini ana mke ambaye yuko kwenye ndoa kwa sababu fulani ambazo tutakuja kuziona baadaye. Nisingependa kuifungukia sana. Lakini Mzee Safi kama ninavyoonekana Mzee Safi. Yeah. Sawa, tuzungumzie sasa mbali na filamu sasa. Nikiangalia muonekano wako, wewe ni mtu mzima lakini uko na swaga. Wewe mwenyewe unasema mzee wa swaga. Yeah. Inakuwaje kubalance kwamba utu uzima lakini kuna ujana ndani yake? Lakini kwanza nitajibu katika staili mbili tofauti. Maisha yanatokana na familia uliotoka. Okay. Mimi nimetoka kwenye familia ambayo tulikuwa tuko huru sana watoto kufanya mambo yetu, lakini mradi tu atuendi kinyume na tamaduni na mila za Kiafrika. Kwa hiyo nimetoka kwenye familia namna hiyo. Lakini ukiachana na hiyo, mimi ni msanii. Na katika kujibrand lazima utafute engo ambayo itakutambulisha, itakuwa kama yani uingie upate style ambayo itakutambulisha, uwe na identity yako. Watu wanapomongelea Mr. Safi au Dr. Almasi au the baddest dad in town, wanamongelea mtu wa aina gani? Wanamongelea mtu ambaye anaishi maisha ambayo wazee wengine wamekatia tamaa. Unaona, na ni dhambi kubwa mbele za Mungu kata tamaa. Wazee wenzangu East Africa kokote mliko, kama mnanisikiliza, mnaweza mkaanzia kwangu. Yeah, kwa sababu unajua, kwa mzee wa umri wangu, mtu anaweza kufikiria navaje kaptula natembea mjini. Why not? Yes. Why not? Kama kuna mzee wa umri wangu yuko America anavaa hivi, ni continent tu imetutofautisha. Sasa mimi naona ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa hiyo mimi sitaki kaburi langu lije lidaiwe. Ninafanya kitu ambacho naweza kufanya wakati bado niko hai. Yes. Sawa. Tukimalizia mbali na uigizaji, unajishughulisha na nini? Pengine biashara ama masuala mengine haya? Mimi nalima mpunga Mbeya, nyumbani ambako ndo nasema ni kama ambako nimetokea, sababu nimekulia Mbeya, Southern Highland of Tanzania. Lakini pia mimi nafanya hip hop music. Lakini mimi ni model. Okay. Na nimeshiriki katika fashion show tofauti. So nafanya mambo hayo, nafanya mambo mengi. Yeah. Mwisho, uko hapa Mombasa kwa muda gani? Unakuja una shoot unaenda, ama unakuja unatulia kwa muda una shoot alafu ndo unarudi? Contract yangu ya kwanza katika season 1 hii ambayo sasa tunaimalizia leo, nilikuwa na mkataba wa kukaa hapa kwa mwezi mmoja na nusu ambao umeisha. Alafu nakwenda ku break, nakwenda kupumzika, kuiona familia yangu kwa wiki tatu mpaka mwezi, then nitarudi kuja kusaini mkataba mwingine, kwa sababu kama unavyoona ni main character kwenye project, kwa hiyo lazima nitarudi tena Kenya. Sasa hii itakuwa ni mkataba mrefu kidogo, naweza kama miezi miwili mpaka mitatu kabla sijaenda kuiona familia Dar es Salaam. I'm coming, guys. Tunarudi kupiga biashara ya kulima mpunga. Yeah. Unakana mpunga kule unafanya vizuri sana. Sisi tunailisha East Africa, bro. Yeah.
Yeah, mchele ambao unakula hapa, unaokula hapa Mombasa, Nairobi na maeneo mengine unatoka Tanzania. Kwa shamba lako. Kwa shamba langu na mashamba ya watu wengine kwa sababu ni mpunga ambao bado uko shambani lakini unanukia. Sasa vipi ukipelekwa jikoni? Asante sana mzee. Karibu tena zaidi Mombasa. Sisi tunakaribisha wageni. Feel at home. Thank you very much Kenyan people. I love you. I love Kenya. Nimeenjoy kuwa na nyinyi kwa mwezi mmoja na nusu. I'm coming back soon. Okay. Thank you.